unafundisha mtoto ndio awe mwalimu, ndio awe daktari, ndio awe MP, ndio awe president. Kwa hivyo nyinyi natuma nyinyi kama agents of change. Agents of change. Mtu kama amesimama kiti ya rais, apigiwe kula. Na ule hataki kupiga, afanya nini? Akatae. Unaweza pigia huyu, uache huyu. Unaweza pigia huyu, uache huyu. Kwa hivyo ukisikia mtu amesimama kiti ya rais, kama ni William Ruto, wewe utajipanga ujue kama ni yeye unataka ama si yeye. Kwani kupita inatakiwa? Na sasa tuko na mtu ya kwetu anaitwa Jimmy Wanjigi. Amesema anataka kiti. Siaingie kwa wengine. Na nini walimu mtaenda mkiambia watu, angalieni qualities and good words. Good leader. Ukiona qualities ziko na huyu, mpigie kura. Ukiona ziko na William Ruto, mpigie kura. Ukiona ziko na Raila Amolo Odinga, mpigieni kura. Ukiona good qualities kwa Jimmy Wanjigi, mpigieni kura. Hiyo ndio njia. Ama namna gani? Wale wananiunga mkono wapige, wainue mikono. Yes. Na mpiga makofi. That is finally what I'm telling you. Na Mungu awabariki. Tuendelee kufanya kazi pamoja. Tutaangalia sera za wajumbe, tutaangalia sera za senators, governors, presidential candidates, na tutapigia the right people. My calling right now, I'm establishing one of the largest companies in the world. It is small here in Kenya, but in the next 2 years, it will be one of the largest. How will it work? How it will work is, in Kenya, I'll look for people who want to stand in, like you now here, if you want to stand in. And I'll get you a donor from the US or Germany or Australia. Are you getting it? Through liver again, Mwananchi. Are you getting it? And those people who are killing others, you don't need to kill your boyfriend if he says no to you. You need to live again. To live another life. We have been living with this lady as our wife, God forbid. And if those comes, the man should live again. And the lady should live again. There should be no fault. Are we together? Yeah. When you retire, those who are about to retire from teaching, you live again as a retired officer. Hello? Am I talking to someone? When you lose an election like Honorable Mwiti, you live again.